Zi watukufu wa hekwezi television wa shirizi watukufu wa hekwezi FM yote wanyika mba demridunga omoni mwa ipaji ya lei Facebook ya kwezi television wanyika mba demapartaje tangazo la uzuru wa dini moni mwa ipaji ya uzuru wa dini Ustaz Musa Adam nana wanyika mba leo de mlona munga maiso mwari de radio masteri hirangu de omoni anjwa RSM 13 rangu de iho Marseille kamba wana ujimlifu na udunga tangazo la tu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu leo vendredi Sami renge aya za Qur'an tosoma na mjamaza ngu de umana tu Ustaz Axel ikamba da soriva za Qur'an tafadhal Rajim Bismillahirrahmanirrahim ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَقْدُورًا الَّذِينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللَّهِ وَيَخْشَوْنَهُ شون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون رسالة شونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم وتقفوا إكام بعد مريدونغاو كبات مجوكام بكا كاجيفي وعاو ويكيا ومانا ومانانيا أقصوما قرآن لوجو زوكازا مديزو رنا تقريبا مزي رانغو وانتو ريبلي يزيكورو زي مدرسة يا وزور وديني إكام بيسيج بارا موني مالداغو لكمباني vanu ikamba ze samedi dimanche kuruza tu zisendelea na umhirani wa jamaa zetu ambao simu ya Mungu amba mercredi risofanya mchezo boneso moni mwa televizio inu nana ritwese yervinge de wanazoni watu ikamba deru wasomesha moni mwa madrasa ya uzuru wa dini ikamba riungamanyi sawana kila mtu alona mwanae atoveza wa adere moni mwa uzuru wa dini ripange umana antaya ke qari alquran mesu ajar wakili mwenze arwakili undani akeme ngoni mwa tuko kwamba leo do atoveza washindani ya quran ritwese yekam wawenze muya rive zemayenza ushinda ri deplace wana wao ye is mercredi wajerkina wao vanu ili mone zehazi na mneka mbadi zafanyiha odibu ya emuwa rimeo jela jalalu hazizo zipare faida. Wajama zangu risandi sampango watu na ikamba tikiavwa mtu kwa mba madza asone oho. Risandi sampango watu haruma e 02 69 60 37 50. Mtu ato juwa ahire na sujero loni yobanu dezen rolo nrolo zingia gashi zingia msajaja wantu wasimana maukuna mitana kavu kweli wantu washindana wasilihidana vwa wantu ndolo izo skoma hasibabu de manyadza ni mabamwe vwa wantu kwa mba upewu wa mtu babadu watonga ndolo ikomao vwa wantu kwa mba upewu wa mtu mshe tongo nyingi ikamba istonge sandolo zinu senra na ukaza kifu. So alalinu lihafilisha mafundu wengi, mafundu wa stoa madarasa, be kavuzikilo au awantu wa sikia, be rezultaka silao. Leoru wano masla haritowe paroli hatu riveleshe de wakazi. Na mhire haruma E0269 60 37 50 mji amwe na mnajeje de mwana onrolo zilio eza jiriti ni mana tini nrolo za wasuli daraja ya upeu kalite ini eba ubora mtu abaki mtumba selona kamba de riziki yao mwenze eba wantui kamba watormatize ha hatabu wa uniswazo na ntuwashe eba wantui kamba wasili vantongo warenda mana vantuali wa utena mana utopara mba vantumshe leo arendeze na iza dunia pia mwezi mwa simliva aprele wayo udala mba valaja na kotimba mtume ula kufuru wa kotimba jao lewaja para mana nyamba mazo pia sijiri haruma malago ama ratovenza wajamaza ngu ambaleo na mwira haruma 0269 60 37 50 waulo na wasa salamu alaikum. Alaikum salam. Na mtukufu sadisi nambani rangude havi laboratoire sadisi na Hamza Saidina Hamza tafadhal. Question na kuchani ljise laboratoire. D'accord, recevez-vous qui a question il dit ça au vani vaneka mchumshi asin demander toi lak na wamisi na abiti jomba toi lak avant so fa jiji ata vuto salam avo. D'accord, maraba mengi maraba mengi mwananya auze sa question le homme l'autre jour ces questions hier tu essayer rimji mwananya auni sa question ikangio important auni sa baleo ana mshewa he be mshewa jamwambia mba ndishe tisuhutaha na wami tizirongo wa zuzi haruma darasa mba wa washashi wantu baba watu angia utwalaka haruma perodin be wantu walona twalaka na stilozaru ju de wantu mama wao duangia mba nlishe uo parabahati mwananyangu Hamza ni kamisho harungwamba ni umve tolaka. Mana vangina kwa surungwa tolaka. Wasurungwamba kama wana tufungwa lawa. Ama dojibwe suala. Eba mwoni masharasha uslamu. Shisiruhusu mtu mshe ademande tolaka au kaituruhusu. Wajamazangu atawangina atuhira ori sijibwe suala iyo. Narke wadhi mwoni mwa masala yanrolo. Tolaka inu tini. Tolaka inu solution. Ikawa uslamu ukau aporte. Ili waparahanie namna ya ukamba hai ni mtu ake muoni mwa utulivu na unono. Wakati kamba mwezi mgu waono amba nrolo yojo wasuli daraja nzito, wanduwa shindana wamana. De mwezi mgu waja hensi baundiza etap ya lazima wantu wazivirilie wa hifadhi de nrolo ila. Arambi arume Qur'an ambale rammanao na mweseye mhadisi, na mweseye mnegosie, mrume wantu kada. Bene kaindata darajazo kasikiri, solisyo ya mwiso liku amba lazima mrege muoni mwa matolaka. Lewo vabandia wantu baba, ikamba lewo wasdemande watualaka. Na wantu ashewa la wana haki, lera ikamba tinide ya lazimu mtu mama ademande tualaka. Vwamlongo urongolo alkhulon,
De kwamba do mlongo wako demande mtuba mtu mama a demande tolak. Rambilo amba mlongo uo de lera ikamba mtu baba madashi liaze mizani. Vwa baondi ya watu baba ikamba leo kwa tustehi dini, kwa tustehi nrolo, kwa tina mastaya na mtu mshe. Savedir haoju kwa skonsidera mba ula mtu mshe, biyo wa skonsidera mba ula ex-slave aliodagoni. Wakati kama mtu mshe kasina, mtu mme kasina dina isika o, masrufu kasi yato na wei ana, akadha akadha, bweni anaruku senda mwambie kadi. Amba madama ruwasulivani, mwenye unu kasinangalia, kasiniva masrufu, mwenye unu kada, mwenye unu kada, mwelangu mwezi mgune kaka sinzaha na nilishe, iyo haki ya bweni, lerai kama tongo za mangavu ili watu waelewe ambavanu mtu msheli nti burueti ya lazimu rilishe bavo amba karto jua ralifungua wakalifungua ama kabati rukusa mtu mama udemande tola kapurien botis amini ambavu mtu angia masera atuandambia mbemi wangu nilishe tu kikavutambu no voka problem ya vo problemu yu lazimu vile hadi hambani di haka hadi kadi ndola ika ambadi ya fungize nrolo yende ya vimisi ambavina situa sustad musanele zao na mshewa he boka memu lazimu mvetu ala kaza he mana usishili ya mipaka au aabweni watoru subhanallah ivanusubilwa bema nakatano ni setini mana vwa wantu warongo wao amba mtu mshe kusinatura udemande tolaka yu haram haram wii bevwa lera tujua demande tolaka Valera tena rusuzurongo wa memu watu baba kwa sojiviwa Valera vwa mlongo ulu haruma fiki isu na mbao Alkulon demande ya divorso Rito isomesha televan Ili watu washe wajue lera lazimu wa demande tolaka Unambi erena amba mtu wabali odagoni Kasim lali ya mshewahe Kasim vashitu mshewahe Bia asfanya mori ila mtu wa muhibau nziani Usiku alati ananzia avire Usiku kalati ya setu Mtu mshale mewa Alemewa ulala weke, alemewa ukenti, yendrea meha jirani, ameha ule ale, na mtafadhali manatoshewanu, yanti maekslavu watu. Yode mana wasu rongwamba, neka ulemewa endra nanti, vondwa koronwamba, besi atanyi mafundu wa nilo na mlishi, wadwahi wa misumambiani, wa mila ila ntolemewa ntolisha. Na amu ntolisha, ya aibu deka rongwamba, aha, vanuwa wadagoni babo semlisha wakuru, dene aibu neka riski kwa motende zangu, yoti aibu. Buorane ndi zangu ni mlibere apari wangina rani kwa mbali kenti mwoni mwajondo na mashaka. Avenge mwana nyangu Hamza, mtu mshe katina ruhusa demande tolaka purie. Bene kam mtu mshe demande tolaka haupote fulona mtu baba. Hauzulma ilona mtu baba. Kadu ya yu lazimu veleshwa dehi makadi, makadi warenge responsabilite zao. Vwa mtu kwa mbali ya hira rutuna nao suala wa wahira na asa salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Alaikum salamu mtukufu rangu de havi. Rangu de haku wa chef. Rangu de haku wa mjama zangu urisuli na nafikira laho? Ewa, fikira langu nisu yangeza babo. Nam. Nisu hira wananyangu watahawa loli abasa na mababa angu na maziki angu. Nam. Amba na kwa kula mtu au na mtu mshe ambenza batanda mlole. Nam. Na alishe ondo mzani rabuzi. Mhm. Anda mzani rabuzi bole rayo anda fungie kaitokiri. Tuzuru tsoka tambu bole mwondawo. Mtu watona mtu mshe mbenze. Na ande ndiyo atafanya jitihadi. Anda fungie hai sharia ya mwezi mungu rabuzi. Ibole rayo atona ndolea elitwendawo. Dako. Babu wa minsuzi ya rabuzi babu. Maraba mwananya akseluki abavu mwananya soni samba ye asiele wamba parmi na ze erreur bolezi fanchiao domlauzo mtuzi domlauzo aba na renchi mwana pavi il faut Julien il faut connaître très très bien parce que je te connais pas très bien ba indizo connaît très bien à droite à gauche do ujuba ngo no hona tijavi bon yo bahati ne ka je connais très bien après mfungia be bahati nyingi 1 mois 2 mois 1 an ça y est Yavu wa jamaa zangu mwananya silver conseil wasuma shababi kambarasa karafungia rasa wantu mama kamafungiwa nikakwelu simtabwe nula benitsi jivwa na wawe mwenye tijivwa na hana rende masalani besironga ba bon va lazim rujulani mwana pavi parce que suele wa bo wana texto mana ça commence par texto c'est normal le wali mada somangisha texto kwamba yale itani kuntuvuraba jamais imtie mon mambo tayash Bon ça d'accord na idea una waya soni safikira yo ama haulinda wangina hire risrege harma isuala wa jamaa zangu vwa wade mzitu ikamba de ulio wade wode uvi deuxième rôle za profi rôle za profi surtout so watu baba watu wengi wasenda lolo watu washe parce que
parce que uviri Grèce ushuku Faransa yavondo paramba mtu mshola amtsumba wai anakardandite amwendo ata memo mtu mshola hambiatini mwezi wa handa samina twana wavili samina twana wararu samina twana wane amira samina watwana agrosse sisena na urenga bari ah chéri je t'aime samina twana bele raskuma na zalo andele ameri wondo wangi hade kardini acte de naissance oh mashallah samina twana uvele hade mande prefecture samina twana le rawati recepisa mando kwandi sovura leji bonjour handi totamana tajuidi abweni kaselewa mme wangu tisuelewa non non c'est comme ça. Wone atega bon oui attendez bale na kodwa nditaro hae himauko himauko je m'en fous kasujwa mbali voir kasujwa kada kasujwa kada izonrolo ikambale wo wajama zangu zabavo wajama zangu numero rirumia onde in 0269 6035 50 mtowe waminga mjomba pazenongo za handa de zenrolo za profi wandungwa profite ya nao wamisena na mrenge mtu babalo na 70 maana wamiti sina papier anfungie ni pare papier ila vwa wantu wazirendao ba kutu mtojwa mnambia mbatambo wamisye shimaore risye shina wizo risuzona mraja fikira mbavo risurongo watuntu ngo kalite iyo awinge wajama zangu mtojwa mwira rumwe 0269 6035 50 mutu aeseie akena was arieleze namne kambade afikiria surtu haruma wakati kambade lononu wawo leo na wasi haruma ilinya salamu alaikum wawe kambade utsohira mtojua mpare haruma 0269 6035 50 yo de numero ikambari sirumia ili para amba wantupia wa intervene kila mtu kwa amba leo de aonao maslaha amba atojua arsaidie atofikra lahe amba nrolu ikambade za kaana zilio wakati kambade la wasudi daraja vanu van rahavi komari lio haruma maisha madilifu morde anu ratove nza wajama zangu mnabanza haruma televizio yanyu mtu arisaidie arambie ili para amba mtu arandeji wa ulona wasa salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmu naamu dem rangude havi wa alaikum salamu wa rahmu asamaiti bismillah una mrongozi be usivulikia haruma tele lazimu ukie haruma telefoni yao usivulikia asamaiti okay, so alalangu na tovenza ndi jisedelini. Na ikawa mimi swali. Na nampumi meka si swali. Nide nsimvenza na tovenza renshi wanwa jima rungane dini nzima. Nifanyejeje ta konvenke handungi harie dini lenlo na yu ikemba kafike bali na mbali. Maraba nyingi. Maraba mwana nyatu ya liyo armadagola pasa maiti asuzi samba wai anamewahe mewahe kaswali. Bose normali waudu wengile wo. Uspara mba mtu mshe, wae jaula, wa salamu alikum, salamu alikum, na bala mewahe, oh, wushi, nakada, nakada. Sabe diri, ata vaa ya Qur'an mwezi mwarambia. Al-khabithatu lil-khabithin. Wantu wapeu na wafungi wantu baba, na wafungilo na wantu baba wapeu. Wantu baba wapeu na wafungi wantu mama wapeu. Iyo denam naravolo haruma usilam. Watoyibu na litoyibat, wantu baba wema na wafungi wantu mama wema. Iyo denam na lazimu amba wasirendeni, wasirike. Ama natomea. Wajama zangu ntongui kwa mba de ilio ya lazimu amba wasi risusulie, rirongowe, de kwa mba nekame waho kaswali mjama zangu. Na wawe lazimu umfarie, umyeleze, mana risoma hadithi ya mtume Muhammad, arambi amba alfarku, baina almu'min wal kafir wa swala, difera isilamu na kafiri de swala, nekamru kaswali uo kafiri. Yavo swala yangu, eba mtu kwa mba kaswali uo mtu tini, mtume sasala marambi amba mtu kaswali uo kafiri, bewa mitisurongo amba mewaho de kafiri, be antanki kaswali, lazimu umvinge ne kaka skuba la swali endra washita kihakadi amba kadi mtu mama unu mtu baba unu kaswali na wamita mtu baba swalio ne kahara wamiti to swali atavwa mtu baba usputo ambia chwamba wati to swali utelifaya tini lera iyo enda une mtu kwamba dia arenda ni afungiza wai anaruhusa lera mode iyo aelewe atantua wahunde swara la nrolo iyo risendele anawanyi muhira haruma 0269 6035 50 onisa haruma fikira langu amba parmi na zenrolo ikamba kasina di leo ya handa deze profi wami situa ya vidi. Parmi les éléments les compliqués, za tuweza ndolo za tukasunadi dei kwamba do mtunguo nai wa zendolo zatu. Wantu babari sutunguo nai, riselenga wantu mama ikamba kwa merite wake wantu washa watu, lera de uyoyo wanyu wantu mama mselenga wantu baba ikamba kwa merite wake mtu mshe wao. Na mtafadhali, kila mtu aliona pointi mundunu haya karanti. Nendarenge pointi ya karanti atie. Kuna ujua ustadha akseli lewo fundi.
wankanzu na miharuma na kofia na ndevu wendo warenge nyambamba ya kola na stringi na kadha jamais kabwa hiyo itutala la barji kabwa hiyo itutala la commerce endra warenge de nivo yaho kila mtu na hezela kaya he vahanui kamba de ito mkini hao la ala ikai waulio na wasa rama telefona salamu alaikum alaikum salam naam rangudi havi mtukufu kaweni naam mtukufu rive fikra laho Ntanguna kutani dise babo. Naam. Mtu mshi afungula talaka moja remo para senki mzuru afungiwa. Yo haki. Maraba. Maraba watukufu mtu samine kava wakatirisehe mana mananya usasu ala iyo yotido kambara kumteshe ya iyo tongo ijiro maurevani. Maurevani ungo hundo mtuwa manana meo hata tolaka kashuka na afungiwa dagulangina. Risi zuona na watu wafungizao ndo walizo mafunduro wambia wa uhunda aya wartolea be insha Allah mungu watu rengarende kiyama kila mtu enda hukumlwa na inna Allah ya amuru bila adli mzito wao bewa mensijibu isuala mjamaza angu tualaka anamezmiraru dovajua wakazangulu ni kafungwa mtu mshe tualakataru hizo lazimu wavire tromwa au regletaru ni atozua fungiwa na mtu baba wangina kaharu maturwa muwayuzo uregea dagoni utojua uregeye timpaka uvinge mazahidi timpaka jau uregea dagoni kwendo upatana na wae yavo nrolo yava ala avo madam suluhu na yode mana mba nekamdu wafungwa mtu mshe tuwala kataru kalazimu wa mtuwa dagoni wanyu wantua umewapewu ata mtu mfungwa mtu mshe wanyu mtuwa mwenze au mumlishi danvala beka msimangali yeka msimba masuru unaturomwa lazimu umangali yebweni ule umangali yeshaula shahi umlivyo nyumba ya he majia he na kada na kada na uomraha ulio surtu maure hatuvanu yo mwari higidanga azo wantu wafanyao ama mjamaza angu leone kauka na mtumshe umvatuala kamoja usikuatana fungiwa wamina toko nsamba mtu wahanda lazimu umlate shitoya hede fundi uo enda mtai ustazi uo ikamba leo diavinga wasila enda na kiemba bole bole na tasubihi mori mikaba ya kablu dambriyaj. Wendo wafungize mtumche ikamba tini maana tini waide mwana haramu envelope. Mwana haramu envelope atonge saleo vanu ustazi musa na tuwenza nifungize mwanangu. Ustazi musa katusa mba vanu ndo aparufungiwa. Aparufungulwa. Vanu jau. Ha bismillahi mama. Inna Allah ya mula al-fatiha. Hey, maana ila mwana haramu envelope di yaka ajali. Amenge wajamaza angu mwezi mguna ripone shari maana jondolulo la hatu surtu wa minsurongoa. Amba vwa wantu lelo walisha wantu wa umewa umasuani. Nzuwani nga jamali oho. Waja maorevan. Usikia ahadisi na mmewa hegula mba na kuenda maore na fatini. Enda faye tretma. Aja fanyiliwa tretma. Nambiere na wawe mtu baba wa mlisha mshu haja maore. Araja fanyi tretma mana kasidza. Aja faye tretma avula komprime na majiamtina avuna sabashifana jivade wavi. Doktora mwambiamba avula zimula uze. Unambiere na atola uza nambani. Vandilater. Mwenge. No. Waya sipara renge mtu baba wangina. Mbandi alona jukuma narilishe ugeze. Narilishe bavu watungu iku amba unu ugeze. Amba wami sipua mshongo ndafaya tretu malari nyo. Mana kasimira. Ah, usendra na waya utu bahan sipua hende. Ewe, musova la jamambi amba sheri. Alhamdulillah josi ansente. Aha, yo mira nambani. Utiaru matelefoni be. Yudi imavu na ya unafiki na tambo ikamba deri zurongo wapu. Yavu wa jamaza angu. Suala la nrolo linu wamide kina nunamba subhanallah ngilo interesa lazimu renge wakati haruma zedara saza hatu haruma mipango ya hatu ataripare solusio manavu hatu warenga nrolo linu waifanya mori dangazo hata tuarenga mtu kwa mbade ya hira tuonisa marahanda mba parmina tongo kwa mbade zitabisha nrolo za tu deze profi ya vili dom de shuambi leo wasu watu baba risijivuta tu kuono mtu mama manahari mwezi mungu wa mja ilamba uso wahe ndarenge ntangi hapanga uso wa mkundu na vala yentingo ya nuari makikio ya blue huhafili haba la haula la kote la bila kuono mtu mama leo anamwana gari ajo profiteba na ndre nangyari mwana gari wala ndota shkono kuono mtu mama jau dekavu antu ikangwa fanya ushua haruma idini ya kislam ikamba leo wala haula wala kuwata ila bila yararu ikamba wami deni ele wao selo na mana experience ni mwishio amba parmine ntungu ikamba di danganya zendolo de ukitifu de zentambo vantambo nyingi harumandolo zatu rangudu wantu baba, rangudu wantu mama haini mtu ngeena duka la ntambo ya likaza haini mtu mtu kita mjamazahe mtu baba endangi harumashikuwa sada
Pasi maiti ata mmewahi mshewahi kasuzujua. Mtu mshe awalala njaru mashikuwa hula kotiza sola kabati mtu wa. Ani badala ukamba vwa aya Qur'an arambi amba huna libasu lakumu antum libasu lahun. Wanyi de mavazi yao, wao de mavazi yao, hunu de ikinyume. Wanyi de ajali yao, wanyi de ajali yao. Mana kuparamba mtu wabana mtu mawa senshifuwa moja, kavata mtu wajua usiliza mnyahe. Ya ulivaksaje kasijua. Ya urumiaje markeza he kasizijua. Wao fanyati ni kasizijua. Ataleori tungu sharia, Faransa, Mayoti, Larinyo, amba mtu mama kavolo masurufu. Generaso ijawa basa, mana wawusfanya hazi laptali, wawusfanya hazi katha una salary, yavo rumia ya hon rumia yangu. Abo, eskelera rakofungia mbandi ati ya mtu empere. Side wawe mtu baba? Wasudu wa vinga mpero wa rungwa mbaba nuse na nafungie, wajamaza angu, mana ruzurungu wao, ili ringe mwana laiti, ribuze mwana pavi, waulio na wasa, arume telefona, salamu alaikum. Asalamu alaikum. Waulio na wasa, rivulika arume telefoni, ulishoro nguwa yu amba utahu, ujwa amba unalolo, kusinalolo, uzisade huna, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ilaha illallah. Rangude havi? Majkavu. Namu mtukufu. Na kutani jesu ala vahu mana mme wangu anambia mbara mfungwa talaka mosha. Merci nshuwa na kutani zumba. Wanika hivahu au kavu. Mana kana mba kondisima kimrenge telefona namba kata mbayo taifanya senkeri. Chele. Na tualaka wawu na kutani zumba kwanrulu vahu kavu. Save diri, wewe urenge telefoni ya mme wangu ahambia neka kwa niva telefoni yo talaka mosha. Dehelio. Ewa. Vaho wawe kwa mba telefoni. Ehe, bada vala kwa mba telefoni. Abakida goni au alawa? Abakida goni. Enge ya, bada abakida goni. Tungo sende la vole vole au kila mtu nazahe? Arada goni sienshi na kutani kusimba wa. D'accord. Haya maraba mengi. Mama au okay, sasuala ilio important. Manakharamu wa telefoni wa unakharamu wa shongo. Namtafadhali malagu. Namtafadhali mshe wangu. Telefoni yaho yaho yangu yangu. Nasike kalite yu. Nuri eliwani. Bewa mjuzisa. Lerai kamba doona mesanjori kodi. WhatsApp kodi. Krampla kodi. Hei ni bahanu kodi. Abojuwa mbabwa danjere kodi. Lewo bweni urenge telefoni. Eba vanu bweni warenga telefona mewa ho. Eba nuwa wapre mewa harenge ya ho. Mana vantua she. Na mwusa miside mtu mshe unajoja shanga. Bevo wantua she wa ujivwa wafutulia telefoni za antua umewao. Beza wazi sikomelwa. Wa upara mtu mshe wallahi. Asmana na mmewahi mana mmewahi ati yako di telefoni. Ata mmewahi aito wabe. Mana taha amani. Be uduangalia telefoni ya mshe waba la upara mba itiluako darbaini. Wa mitisiele wakafua. Ateshe ya kaho. Iyo problem, tongo ilio vanuti ni wajamazangu. Neka kila mdo sikana telefonia yaka sikana tayi, yoti sizingia, beri singia da harumwe suala. Harumwe sharia, neka mtu baba ato wa kondisu amba, neka ufanya kada yo tualaka. Moja, tualaka yo irengwa. Harumwe sharia, madhabi imamu shafi, arambia. Wami wakati nturungwa amba, mafati matuzara nsenda kwezi. Bene kama haribi ulawada gwenbavo ndeha maya hu, yo tualaka moja. Mafatima ndeha maya he, yo tualaka moja. Usilamu ngo kubaliyo. Abakida goni, atujua abakida goni, pasko tolaka moja mrujua abakida goni. Be tolaka iyo ya vavo. Na parmitu ngozi liyomanga avu hatu vammaore, vantu walona tolaka shirini deja. Mana vantu afikiru amba tolaka ya 2019, ile iviri 2019. Mana vantu baba wapewa tolaka. Kila mwezo uto tolaka. Tuulishi tolaka moja. Endare mwana baridi siku mbili tarula, aregea. Tuulishi tolaka moja. Endare mwana baridi mkirini ula, aregea. Hava sama aros bala mikiri yao. Utolala de hafi. Kwezi karitobu lia lala terasi. Aendeva ala tufungwa tolaka moja aregea. Yao mashaka yode mana wajamazangu amba tolaka linti danga azo. Na ritafadhali mshewa arenge telefoni na mude solusyo. Na mude solusyo mvurane inambuwe komdabu. Manango jopara mtuba la arenge telefoni na mewa haipasu wanavala wa hei muhira na wangina. Na wami sumambia ni siri. Haini mtu baba. Ikaweka la wautumu mshewa hei na tongombovu. Valeli la nyambamba. La même chose on touche ne ka wono mshwa kila lera vanu mangu na hamara vanu mangu tiswelewa vanu mangu surija bati mtu akabala ila mission ila message mshwa hata hambie be mtu aji aminio weka paro dute mnyahe ne ka wao una confiance amba wawe de wawe mati ndu dute mme waho mati ndu dute mjao aba natu wono hadis da na wala namna na na ofrem naji jikavale shekhu
Manatin, bele rai kamba do umduteo, da voi kamba za hozanziro. Waulona wasarume telefona, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namu mtukufu rangu de avi. Unu Lyon. Lyon, d'accord, rusuva banzalaho. Ah, fikira langu la hendola. Nam. Konsei ya mwando, nsiba wana nyangu konsei kula ya lio harumandola. Mm-hmm. Amba mewahe yo para manapavi amtese. Mm-hmm. Apara manashirungu amba, para manabawa amba, mtuna sike fete. Abo? Mtuna sike fete, mewahe uo. Be, wa wananyasi wavua umoro wa jahanna madunia nivani, asibabundola. Eh. Mana ndrola hizo, zina kalite kalite kalite. Usupara ndrola mbanyaza, nekade baba wa mama, wa mtu mama, ude kane mama wa mtu mama, ude wa mtu baba. Mm. Asiki vale giri giri tapaka ndrola ife, au vwaze, au mananya, au mrutu, ambabala mono mmewaho, avingi manashirungu, au avingi manaputu, leba la kamili. Baboti surungu wa zangina. Basi, mananyanguru haku wakupe, natuwenza nijue savediri. Utaurambi ambavu wa mtuwa lomu mandrolo kwa supara hata manasuriri. Fundi mtukufu, wa wantu waloha rumandrolo wa sinwa shingo cha prizo. La ilaha illallah wa rasulullah. Basi, babo, kula mtualo na mewahe wananyangu mnikiao babo. Mewahe amo para usijua. Kapara usijua. Kula mtu haruma wanyinyo wa ili, kula mtu asijua mba wa mitizalo na baba na mama. Kula mtu asimjulia mnyahe utungu. Mduna sikefete, mduna dohima na mauku ya iswali swala za tauba. Ehimi ya mnyezi mgu ni nchizie mme wangu. Beba wananyasi, ubaba wananyasi, walio haruma nrola za maondo na mashaka mba survent katreri wa sulila. Atawa wasikuwa unikardi yaki. D'accord. Vwajavo mama, zuzi tiki ya mtu akoshtaki mahadisi, mana asirikia, deti kati mwambia amba angojua amba wami vwasiri kao mtu kanambia, wami lazimu zitie mweni madarasa, vwa mtu akare mana avese, stafrugao, ani tijipre avese amfeti. Aremu avubama be amaruha le renda laptali. Bele rantu nda laptali, rijari para amba vale la jondo la mewahe. Ani auni swa jondo na mewahe ata mtu msheola akenta fikiri taji para yamonti. Eske bweni wami sijusa suala. Amba mananyangu mtu mshe, uyenshi mwezu wa handra, wavili, wararata ena juma jondo. Tinide yiri honti yo mwoni mandoloti. Mana wami suambia, wami lera na tuenshi mwahandra, wavili, mafatima kasubuza, wararu, suhulavia na kaurenga deivalizi nendembio mori klandista dungwa na lapafu. No! Tito kubali nenda kiyama na mlisha ujusa. Le won rolo, lazimu wantu watesane. Wantu wabadiliane mafikira. Wantu wavane jitihadi. Le wota kwezi beni mnahane de mshe wangu. Le wota pari beni mnahane de mtu mshe. Nahane de wana. Benga ruwasidio daraja. Aba ngarema nao avese. Ngaritia nao maradhi. Ewa we mwana mtu mshe. Antake mtu mshe. Uno experience ya nrolo. Tini loambia walaika mbarasa kwangia rumandolo. Manavanu usiwa da sirulo harumandolo. Nge walaika mbaraka kwangia. Usuambia watungue jeje. Atawaje watipare na kamanzitwe yo. Maza akupe mwananyatu ama ratovenza nekashindi mana mwananya aksele hakika mziro muhima wa mzito kabisa kabisa namne kamba leo wami tongo ikamba. Leo manati natia mpango unu. Seriozima vashitu ikamba isto wantu matozi. Zokweli buwe nazurungwa bavo. Vwa wantu kwa stehati mtana ti huku. Nguwa ujuma ulila ata usparabweni. Aka mzuri. Ana marke, ana gari, ana jau. Weni ula ahondro mori mtu alona kanseri. Mwili mtu alo nankaya. Umusatini bweni urendeni. Linu jondo la nrolo. Mana vala bweni nra lolokule. Alolokule. Alolokule. Atafwa. Na mwisamihi. Wantu baba mlona antu ashewararu na wane. Tahara yosu na mtume. Kila shinda mraha. Be na mrongwe kwelu. Na mlisha ukitifu. Lewa ukada wena mtumshe mfanya kenza ndwe mariage.
Kwa kana shitu asuporte na wawe. Wa kwenra nkarobe asuporte na wawe. Kwa kana rien na wa ahusuporte. Ata leo paramarke. Leo ngojo namba una patro mana una mimba. Ha? Ya majabaridi. Usurongo andalule mtu mchwangina. Ha endra. Beeseye ufanyo wadili fuharu mandolozini. Endra muambia mafatima misendanalue dagulangina. Maana tinatongo. Tazini tani fungie de imana. Mana kabate mtu wakutu ndarungo. Ama silula dagulavili purie. Bevu antongesa. Eseye uleze mshe waho. Bele rawendra uka mtu baba. Na mtu baba si mtu ukwari, ikambe mizi uviala, ikamori mbao. No, mtu baba de urengo responsabilite zahe. Dugu eseye ujere, ye situation, amba mtu mshe unu asimdurunu, unu asimdurunu, unu asimtezesheri. Bala hata eseye ukane responsabilite ushinda utangamanyise wantu wao. Mana unafiki watu de helio, wana hata wasima fundi. Utupara amba fundi kamba waye, kaparo namba fulana somo, lega ukala soma. Fundi aona wala mnafiki, uli mnafiki numero he, c'est la même chose. Swara fundi, ajue wala he Facebook, ambeza fulani, na balaza hezi mshia. C'est la même chose wajamazangu Hamade Zenrolo. Awenge wajamazangu, nartafadali, mana hakika tantongo za mangavu. Tongo za mangavu. Leo vantu kwamba leo, wastabia wawalona wasa salamu alaikum. Asalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullah. Mtukufu rangu de havi. Fatima Mamoudzou. Mamoudzou Abaraka. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Na kutaha ni disesu ala jau. Amba wami mtu msheti. Na haki umdaime wangu mahaba au sisim. Na nekati siya para babu wa milazima nifanyeje. D'accord. Marhaba. Marhaba watkufu mwiki ya mwananyatu. Kasdai marke. Kasdai ya volo akotizasyo shiko wa shamiloro mahaba. Tizurongo wa zuzi van tizozi si ja vole vole. Tirongo wa amba vantua she dunyan van kwa tina bezwene kati mahaba amuru. Umambie tu sherijwe temu. Mreme bizu tu yomtosha. Olewa mreme kale tu yomtosha. Bele wo vantu baba de rangia dago noka morila pafu. Salamu alikum. Ah? Sheri me wangu renden tish. Hey. Afai inuna kama tini, denari wada gwenvani. Na mangalia amba vwa wantu baba, nekamshe wahe amwere ya teksto mamba wahavi, ama yu ya taminsija mtu mshamba, inna lillahi, ye basija hunu, jerika akula lahazini. Bivwa wantu baba ikamba wa mama, wa utabiha amba leo, mme wangu kuweza wajaba unimake katha katha. Nsiji budei suala, tena na musami himnive mwana wakati. Wajamazangu, mrolo, ye muswani fuwa mrolo, haini mtu wayo tafsiri hadithi ya mtu noka manista toa minkumul ba. E mtu alona posibilite za ufungia na fungie. Wami Ustaz Musa Amuru ongo amba kalima tuba. Wami konsidera amba mtu atoshinda wafanye amuru ya kwelu na fungie. Mana wami natomea. Amba hakika tayamu. Mshe wangu na nifanyile mahaba itoko yonzi. Andrende kufuru za unliza leo. Beu kuvala anifanya mwana mahaba. Wami udala kamwe. Wami udala kamwe. Mtu mshe inu sawa na fulera. Lera ulirozio maji lo ubuha. Bele raika mbade na vala kusili remwa na jua lutofa. Na mtafadhali wantu baba, wantu ashewanu wasidai mahaba. Mahaba yanu, yanu ya muhimu rahana marke, borabwe ni uparede imahaba. Lesu ala delinu, ento juanda imahaba naam. Unaduro haruma usilamu. Umambie mme waho. Amba mme wangu. Ntahane kauhima subi ufanye kada. Ntahane kausenda hazinu unreme bizu. Ntahane kaujavanu unreme kale. Ntahane kaja udo. Udo nsika. Sitire fasila no kana baraka. Vahandu kamba wahira. Ritangyaru mwesu. Ala wawarahira. Salamu alikum. Waalikum salamu. Namu mtu kufurangu dehavi. Mashkavu, bo, mwenye suala ritoishibu, apure berti lengawa, na mashkavu, risuvulikia? Mwana utahani, sina suala mba nsani lidisi. Wani, meongwa pashia aende safari. Hali, sina druan lawe, nendre tuwa, sina venza, au nekabu jamba, mja umfiluwa ni mzade wangu. Sina druan nendre harbo au ya majia letapara, iru, sayami wangu au jehi. Marhaba menshi. Mwana nishu ndungo ye siri bubu wa harbo jiro lozaki. Marhaba menshi. Mwa. Assalamu alaikum. Watukufu risingi haruma suala inu ya muhimu ama nsimali za deila. Wajamazangu haruma dunia la leo. Wandu watahatini mahaba. Waminisirenga de example yangu. Tabu zilio haruma ndo lokavu mahaba paskwe lera rifungia kabati kontra ndu mariage. Mana lazimu lera ufungi yao ufanye kontra.
Yen kontra yen si ma bo ba yi jetemu no. Renga papie. Umhire ma Fatima tuzaram mambie ma Fatima kentivan. Utani kemme wa honam. Wa utahatini. Wa min sahabizu ntahakale ntahaja untane de plage. Nta e kaujo ambia mbata udomvele aduba kila mwezi na kusina marke. Aboto jo ambia nono yon tusinye. Ah wa min takila usuku unuzu. Ah wenga we 50 kilo na minga mi 20 kilo abanjo hufa ntusinye yu. Wawe mtu baba umambia mshe wangu wa min tahakada ntahakada. Wa miti tada gonivanu wa ntu kada waja. Wa miti tada gonivanu kada. Iyo de kontra ndo mariage. Iyo wa shashidu wa ifanya ole wo. Negosiaso ya mariage kaivo. Be negosiaso je teme je teme. Bebe lo da babe. Mtu kana ankili ya dahiru wa mwana bebe. Apre ye dentrongo nyuzuri ya mahaba. Le bebe lo gauli kwa luna roho. Bele o badala ukenti dauna mewa ho. Mewangu wanujua natovenza udoni fanya kada. Wajamazangu memi shitandrani unadroa. Umambie mewa ho. Amba mewangu nsani kara shitandrani kada. Tia marashi nge ulale. Be utinihele na kumba shitandrani hunu. Wajani wani ula na fushebi. Iyo droa. Namna ikambade walawa wavira la barji. Waona mtu mama. Walubama wakamorimu hizi. Mana wala tu renga tomatipele. Aitia miomoni. Kwenra nunuwa tomatipele. Soma kwa mba mshe waho. Mwambia mshe wangu. Itia rangu tomati inu. Hata wile mema kikiu. Huikia tu deo. Mjamazangu. Endra mwambi renge deo. Ila deo ya tini. Ya mavraba. Izo katero. Nunuwe mwana deo. Mshe wangu jujua. Na chojivwa udo tia mwana deo. Numana wayo njivya feti. Sebo. Abo uvuku. Ama le suala la vili. Ikamba c'est très compliqué. Est-ce que mtu mama ana droit ya la weda goni wetsi na idhini ya mme wae? No, katina droit. Katina droit haruma usilam. Khatari liyo leo de kwamba ndaila namwambia na basamba kavu negotiation avant le mariage. Lazimu leo mtu baba ave mshe wae ruhusa mba mshe wangu ne katisvan. Mayaho askoza. Mtu afa vantongo zajiri kawakala wangu enro asifanya tanzo jao. Iyo de nrolo ya kweli. Wami leo nsenda Faransa. Wami nsenda kwezi. Bima mafatima, isi Kenya zangu wa skoza. Bamu wangu wa skoza, jirana skoza. Udunambia mamiti suguti na rengali gari nendra, maana miwangu kavu. No. Watu wengi wakwambia mshe wamba utilawene kata zijua, wala wantu mabatiko. Maana mtu ikwamba de ajidute wa udute mshe wao. Belira mshe wangu, wami takwezi. Namnambi hayaki na mgu, vanava saini takwezi. Ntoshida ni mkontrole mshe wangu. Izo ntambo, unafiki. Sina inordwe tato jua lenge barane kursi upamanzo wata tijia mbangi hovi. Awangi hovi. Mati ijuji paso shitwa. Mshangu itilawe mpaka tijia. Hey. Okay, sharia cha usilamu shirva ruhusa. Amba ntuashe wa tilawe harespe antwa ume wao. Be haruma usilamu tena vaubina damu. Ya lazimu wa suatu baba rivorege izifami. Da ila mwana ya tuiko ambadi ambabanu. Vanu kila mtu wazalwa na baba na mama. Namna ikamba ujo jivondo wa mwone baba hu. Di namna mtu msha jivondo wa mwone mayahe. Namna jivondo wa unekatha. Narivane ruhusa mshe wangu. Nikawajiri katha timpaka unlinde. Nikawajantongo katha. Ikamba leonde ilio timpaka unlinde. Nikawajakatha timpaka unlinde. Haini mtu na ani. Watu na wavane konfiansi. Mana problemu ilio harumando lolewona. Yonde yonengeza wa harumaya ne. Kavu konfiansi. Wanukwa suwamini lana. Kila mtu wa mkisi furaha na mnyahe. Kila mtu ala mkisi furaha na mnyahe maana tini, maana vantu wengi, ikamba leo wala haula wala kote la bila, leo wantu wao, wajuhamuo kila mtu leo, mimi mwangu tilawe, mimi mshangu tilawe, ba kut, leo ya tilawe, baba he afu, leo vwa wantu maoreba ni mori na mna mwananya tuasurongwa, wabi wahao, maana leo mewahe, akaendri hazini, amuhiraru matelefoni karenga, amuhiri karenga, amuhira mesaji karenga, mtu msharenga idesizo mana mayahe, arengwa na pompie, akoria mba ajaparwa na aibu, ajandolo ilaifu. Yo haki ya tenre, mana ahamri ya babahe, na mayahe, kana ujua ya stehi amri ya babahe na mayahe, ansumewahe, bele rade uyo uyo kibinadam, kaiti nyizuri, ritie kadana, rifunge wa mtuwa shewao kalite iyo. Wajamazangu, risenda rarenge nekavwa mtu wangina ikamba duwarihira, mtojua mwira aruma E0269-6035. Yesu ijeru loni ovani dezenrolo. Wantu mashababi wahe amvi. Mwanahiri mwa 30 mazare ndi habakoko. Koto ni swa jondo. Bweni wa 30 harende hakoko hoto ni swajondo zabari manatin manatin da wasule etapu morde inu maana hakika vantu wengi kamba tijua amba vantu watotuki wao na darasa ya leo vantu kama tisami namba ula wanu kwa sofanya direkte wanlihiza maana wakitifu wanuolo wako watujivu wa leo na wami nsambi ya surtu do wantu baba mazama ulola huili maorevanu urijaba ngia uwade ikamba borai corona rahana wantu baba wao
Wenro wadzame wafungia wantu washe kabati mtu azijomba wafungia meso wadzai wanahula wadzai wanahula karsujomba wala wanawambani mwiso wanawala jenro wapara ni wafanyezina na wala baba moja loju kumadzito ikwamba resizurongo wa ili kila mtu baba alu haruma maisha madilifu morde yao arielewe wajamazangu do umambiani amba wami parmi na tongonuzo nao badala rauni samba deze profi rauni samba leo kabati konfiansi rauni samba leo do mtsungu onai wanrolo zatu rauni samba leo Mengoni matongo kamba dezimenya onrolo zatu wa jama zatu dezentambo amba ntambo zisenra. Wa ula rume telefona salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum tukufu. Alaikum salam. Namu tukufu na mwili havi. Kawen. Namu urusu uvulikia. Na kwa sana diseshuga. Mkana baraka. Mrongo wa bomba msubabane kamba. Mtu atahala au neke tojua kama mtu asilawa mbapaka mtapare idhini ya mmewa na mmewa heunu ajala wa alulahuili ahilulahuili aja mtashe umoja waeka jibu telefoni haa neka haa umoja waeka jibu telefoni neka haa wantashe wa wawaili ya umoja amtashe ya telefoni abon mamba ahimojo lawa Wejo muhira ba wae asilawa. Haika hamnyawe hunu. Nyawe unu hunu wae katashu wa telefoni. Amba himota halawe. Asimuhira bipaka endenda zini. Rabo mtu nifanya kaltejeje. Savediri ntani elewe. Nende wa mjoki jodai mba. Wejepana mba asilawa usujorongu mba. Lati asilawa neka nambia. Ne wa mika nifanya abonu. Mabe mnyo amfanya abonu ma. Savediri. Babo so babo wa ukweli umwendu babo ujeje. Savediru tsa unyeleze mori akseli leo akseli leo mtu ashewa hili omoja amfanyia bonma de omoja kamfanyia bonma avo sidai la mola kafanywa bonma atomlagaje je de hello ne waye unu hunu de wahandra unu kapanga bonma we de alu na malezi na waye wabonda lola ule hule de ndamrenga ule hule amona mba de mwana moja amzahude aja amono borara na unu aluna malezi wa nshika dimu sa vediri ya ukaya awe afanyu abon ma de nuvo haa e afanyu abon ma wode nuvo wode alulu avasa yo erostrali na ebonji nam marhaba watukufu mwiki avavo dena mna nazurongo watumabane wana mregaru madara sazangu na mrege facebook mangale darasa zangu wamu ngwamba research room actuality beti na yaki namba vala tisi mjinga example zinu pia na kozitoa na kozurungu amba hewa nyawe tazinu leo zilaia janze wantu pia wasizikia leo wando lolo malago maili beti mambia ni amba ihatwarili yo tide kwamba wantu lolo malago maili ola afungiwa mara ya vili ataya jere pia Leo spara mba ula bweni kamba de afungi ya dagola afungi wa maraya vili. Ata haka netu, ata wayo komande nta tini, nta abonma. Ola wahandra jame, maskini vatambu zangina jirio. Dei kwamba leo bweni unu anamalezi, wanawararu wane. De uwalishi bweni, uwalishi mwenye. Kwende wangalio mwana moja wa mparazuzi. Hudala furahana raha wanyenshi na bweni ule. Hudala usikini wanyenshi na mtu ule. Hudala mbavanu kada. Hewe. Ritolivu haruma wananyatu wa mtu washi. Ritolivu usukurenda oho. Amange haujibu isu. Ala. Auzisa kakler. Wami tafanyu wa abonma. Mpaka ni azime telefoni ni mwire. E babanu mwana mwenye uo akotaha ni mwire. Suala sharia kaito jua hambia mbavo ya boi yo udhuri utimuhire no tina ujua nzambe sharia shurongo amba lazimu mtuwa mlage mewahe amba nsilawa vanu ukwari utojua mambia amba mewangu hakikatan meso ntanlawe na mangalia nsivan example maore hatu vanu rina avio moja de nrao la rinyona faranta aerostral beusuku korseri ya javani wantu pia wahala aerostral pia wahala Ntade nuvote, da ila vya jamvia, avasa avasa. Sela memu, akseli, akana mtumshe, barenda hundu boingi 780. Avwe ila boingi ila ende yemti akseli bala imbalili ya imtana kufuli. Atava wantubaba nekawa dagola o kwa jibu telefoni. Memu manasko za katoju wa zurongoa. Wababa mafungia uli na munsami, manasiju ambajeli makoju wa vanro yangu ilio leo mato irenga. Be na munsami hii, maana vanu pia sirajovenza rike mwoni maraha, be na rike makorekte wa jamazangu. Lera ulola wa malagoma hili, kathwa maana, jere stu yaso. Nekango mnunishoi telefoni, mnunishoi telefoni.
neka usona mba unutu shida wangali waidi banu vwa mtu mama ikamba neka mfanya maba sebie de vwa mtu mama ikamba ataze materiali tena waile wataha lawe lazima upata avu nge mjamazangu wami nato ukonseye amba ea lazimu doi kwamba ujuse kaduya ya hombeli za kadi umambi amba no wami tifungua marahanda lewa aja fungia mtu mshu wavili kaso namba wami tishtu kaso namba mtu na izonge ziro tido wawe kebwe ni wala usife hahamu mana wawengi wanshuaru masoso modeju beheze barakaza mungu neze darisa rizifanya uvani ne mipango ne majiri ya lata uvanu itoka sibabu suantu babaru vone nanani wantu mama itoka sibabu mvone atandoloza tu inshallah utahala zike nyizuri. Waulio na wasa, salamu alikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rangude havi mtukufu wa baraka. Unuli yonti regea manavala njatimis. Ehe, na kati kati uzi sa suala no kwa njibu. Yewa, amji ujibu lwa waha. Suala langu. Eza mwando na kotanu ambie fundi mtukufu. Naam. Ngonomlima wa bambaula wa manzaza na ikoni. Utiwone mru haka hama wala halumlima ni hula ne kama na mshe ne kama na mme umono shihaya fundi nam vanumshe wangu jau au vanumme wangu jau chawa fundi utibali warumenga lawa ekaka wati owa ili chawa ajali baola ya wamona nele fijo ya loha mahara we barji wala mzungu harongo wa ya quelque chose dedans après wandu wao utahe mafundi no aparechisa ne fundi wende wadangu se fundi ai ngwajota jido akseni kosha mimi sina elavili wananyangu wantu baba watu lola no ana mawana washe watahao walolwa o wasuyani mbauni rongonzi mabasi mruna rahare roho. Ndru yake wa kweli hoso ni mwezi Mungu. Ndru ya juhe masihu haruma 4 de mate ya kenti ya mbeti kanti banu ya fanye hama mwezi Mungu choi ngevanu ngamurongozo. Urongoye abo zendongoza ho pia umwambie mwezi Mungu kana hai na mrume ujoka wa hairi nami. Ne famia hangu ne aha herishiliane he dunia ne ahira. Mwezi Mungu ni ve. D'accord. Na haina mrume ujoka wa shari nami. Mwezi Mungu msekuwe atije karibu nami. D'accord. Basi wondo wasiani wabao. Mwananya tumtumshe aeleza ristraduze mwana pavish maore maana vo watu wangia haruma commentaire van amba karselewa. Mwananya tu aunisa amba konseyahi kama de aiva wanahiri murasa kwa wafungia amba hewe mutu na rahate mwowahe. Ajwamba wami sitawa kalde mwezi Mungu. Nsijiva konfiansi roho yangu, mwalangu mwezi Mungu nive mtu baba tukawana ukhairi na wami, au nive mtu mama tukawana ukhairi na wami. Wami nsimambia ni kiswa. Vamutu, zuzi enre akonsema vahani. Betabu ya konsema ile, abu nsurongo wa mana vantu wangu kwa tosu butu wa nsema, mana tisilava, mtu na nsema hata sonu wa swidi. Mana tisurambia mwezi Mungu tambo. Mwenye uo, aja ashtaki mshewahi. Bele rashtaki mshewa heti mwambama wami tishinda ujibu lazimu unonane na wawe na mshewaho. Bele rara kona na tiwatia garini. Tuambia mba narende mwana plaji. Rende za tu zaudi. Wanyu ujua zaudi pianyu. Rende mwana plaji ulekamba vwa mwana upepo tola wa sharabu. Avo mtualio ulare mwana upepo atojisante aler. Lera ile tamba haya narkaze mashaka yao vani. Beta abu zili oti nteneti parabala mtu baba. Tongo ya ziti kisamshe wae pie zile ntambo. Bevala mana mwenye kojantaye avan ili anipi ya anikorompi lera tuendra uvale nende nambe mshe wae wapeu tendezo kwelu. Timambia mba mwenye wami hanywa yangu kailivipata anti. Nsuhambia mba tongo wanambia zo tirambo mba unambia ntambo. Yavu unafiki mwenye. Na wawe kusinaha kiharu masuala linu. Lazimu kubali umtahe mshewaho msoma ha mrekipere ekupluye anyu na mahaba yanyu. Arongo wati ni mwenye arongo amba jame wamiside mtu mtaho soma ha waida lazimu mtahe soma afa wawo wanyamadzi afa wendra wanyava hanutini wawo dojo utaho msoma ha maana valeri paramba bwenu ule rangusu kwa fungi wa kufuru na makufuru kila usuku mtu meolasi mrenda nai de mtu mede mtu mshede ataho soma na wamisiva kunse wananyo watu washi tarongo amba mtirifarie. Bena vwa wasulidara jamambe no stop. Mana lera mrifari ya uhanguvu wa suta mbavi. Lera ikamado mshe wa mewa harendranai wa jamfaria. Harendranai wa mfaria. Harendranai wa mfaria. He mrenoka tumambe mwenye. Vanu wami sigaula msiru.
Sarongo amba mane, bena mesemreme na mtape MPF du fort de la wazungu. Tape du fort, non. Beja kenti mme wangu, sikubalamba mimi narenda naye. Unanena ufatini? Mme wao ndra fumadzina maudiza nzianoho, do aja utikisa ambado jomwa mba utasama. Non. Mwezi mwa rambi amba yakosa na tahe mswamaha. Ata ibu mina dhambi, kama ala dhambala, mtu rekonese erori yage, waikati mora ifanya. Tifanya naye narsamilahani? Ne kami waja ambi amba aha, ijokira amba tifanya naye betaelewa. Au ntongo yo tisi naha namba tirendrenayi ya wakubali. Bede kwa ma no, ntahe soma hade wawi. Basi mwenyele raruha balafa ya chini. Endai kia mwana nyako ntaha mana kanatabu za ndolo. Amambia tini amba utende uo. Amambia mana tini. Amba utende uo mana ndolo ya hoitofa. Amba mana tini. Mana wamitende asimva haki bweni. Amba basi bwenaka nake kana. Amba vanizo kweli bwenaka nake. Bika bidia mva haki vala. Nsumambia ni wanyotu baba. Mtini hire malagun hanu. Mbraja na mbea mbavo anahaki beutu mwami. Ntozuro ngowa. Mbrati ni hire. Wamiti mediatori wa unafiki. Wamiti somo mwana gudu wa dini. Ikamba nto msupporte. Nekau ni hira rumandolo yao. Tijati para mba udo uluwaru mairo. Nto hambia mba usipuwa maha. Unu usipuwa. Wa unahaki okasinaki. Benda mba ava ustadhi. Usimve haki mema anahaki. Jame. Wamusku ntofa unto lalakaburi weke. Kamtoka. Avengi avo mrasiji anlilia tabu ajarte nardai sahani korompi atavawa vinga ubahasha izori tozija usono waulona wasa salamu alikum akupe telefoni risendele atavale woo wavinga una mahabahasha wenda korompe mafundi wawambi abo fundi hafa manavele putuo temba mafura manavane mshoko bala ujua manavele pwile iliki lila tongo utuambi wao kuna ujua mbeno ila wamba sumu katila vala usaulisi wa sumu vale senkantero ila. Na mtale ukorompi wa mama. Risomo dini. Wasiderata huwa. Wami vanulio vanu. Amjuamba ntopara mtuan lide. Ntopara mtuan bewa umwizi. Wawo mjufumo. Wawo daba. Wawo jau sebo. Mjamazangu. Ata ntopara mtuan ambiaba. He. Usirutola maitha na wawo. Wawo daba. Wawo mchamfi. Na vala jelumu samba uchamfuwa heda uvi. Kasu ujua. Bese normal. Watu wawo ya armaduni. Be wallahi wa jamazangu. Neka mwezi mwa sona matongori rongo wa wande ya kwelu. Neka mwezi mwa sona matongori ifanya ude ya kwelu. Yavo kavasi mana ya uwanadamu. Yode mana nambia umafundu wangu. Amba narisede harumaz kwelu. Naruwanie kwelu zinu atajusu kobu. Mana vantu wengi leo kwa sitayari. Kwa sitayari leo minga mjua mba maorevani. Wangavi wangavi wa jamazangu. Na mwusa mini toe faraha. Hale. Neka mtala wa maswani nzuwani ngajahu ajavani. Mtu para maore kama mfungia. Ana mnambe lamba uto para maore. Mana wengine wa vile vampia para sejurizo wa havi. Faranta oho. Asilaga mansenda nzuani. Mwikawusu kwa vile ashukiza foto Facebook la trofeli. Izo sijiri maorebani. Sabe dini mahadui wa menye de uwema. Yo realite. Avode zurongo jona mba. Imdu kajiriza. Aha. Tisilinda mdwar lize. Nsijiriza de mwenyewe. Nsurongo wa de zangu. Mana yede nyuzuri. Iyo hawari. Iyo nshio. Faranta mwikia. Ngasina simwa. Mwikia mbava mwana mtumshe. Ajino sosumu. Akala ptalire ya. Mana inarenge mtubaba masuani. Amkatia bia tambele ya Faranta. Mtubaba ula. Mwenye ndri hazini. Mwenye ndri hazini. Mtubaba ula. Abambaya. Kama haba shaitwani. Beangi habaru wa hanti la tabuju. Amba bon. Wamitika na mtu na kotanjeni mfungi. Izo kasijiri. Leo Faranta ngoro mdua atumuda inaye. Maha mingi. Diza. Huikosu kwa vili vanunta anafanya hada. Daula muharuma na ukaza vani. Kila vandre divani lazimu ndo kaza muharuma vani. Kili kesua, vivani leuti udala. Mana tini, mana vandre arengo muharuma. Basi kundra mnunu wa bazari. Na muharuma uwa bazari. Bele uva utaho kaza muharuma. Na ukada una Mafatima Tuzahara. Mafatima Tuzahara hao no tabu yaho. Mashaka yaho. Upotefu waho. Maradiza ho. Ele wa uja wa utukuza mtumshe. Daula ambia ambasadi Musa wanlezi mwende marahirimu. Marahirimu wakanuona rangu hale. Kaona ambavalati kawiro ustadi Musa. Kaona mbashau, no, na mlisha be yo dhulma. Leo Faranta, ntongo izo pia zisijiri. Itonge savu antu baba, na mangalo wade mziru wangia Faranta. Wana wadzalu, wao ni maisilamu, leo wafupia hawazungu na mafrike. Iyo de ajali ripara, wana watu pia wasirenga wazungu na mafrike. Msijua mana tini? Mana leo kwa sina confidence ni mahaba ya wantu waduanu. Mana waone namna kolegi wao yatretewa, waone namna mayahe yatretewa, waone namna jirani wao yatretewa, wasonamba no c'est pas besoin, mama titsaha, titsaha maore titsaha, titsaha mzwani, titsaha mgaja, nsiprofite mu Afrika, nsiprofite mjao, leo mama wasilila, mwana wangu adungu mzungu wa mama, inu de darasa rava wanatu, wanatu wanu waone souffrance wao na mama, wasonamba nani hibu nende na sabishwa na mtu lona roho, rano jandenge akseli, yani zimbo, ujo para mwana hirimu jakseli, anantua shewarani na rufu, par example, leo atavantu wasilu atasita, leo ngu kamdu kila suwa, ustadi wa mshe wangu, he, afa mshe wangu kwele uvi,
kila mtu wala mshe waho yao maisha ikamba mtu wa silenga ya votu juwa mbaba mtu wengi kwa tojivi wa ye yoti nungwa lazimu yuro ngwe teli nisurongo wa tena tisilivi ya patanti tena tisiri ya mana tisilihiza mtu nisurongo mba narbuze mana inti khairi rijuwa mba rina wananya tu wantuwashe malagun hatu wami leo tina wananya wantuwashe wane na njuwa mba kila ntuko ntu ikopesha uma Fatima ntu olivu hatu na njwamba ukitifu ntufanya utufanywa wananyangu wa ntuwashe. Na njwamba tabu ntuzurunga utufanywa. La memshozu wa ntumama. Njwamba unamananya wa ntubaba. Kila kombo vu utuzikopesha utuolivwa. Biyudi namna ntuanishiyo. Leo ndoloza tude izo. Mengoni matongo ya sita. Ikambadi ya tonga ndoloza tuleo kasi. Arive. Dei kwamba leo wandu warenge nrolo ya dunia ya nyingi rahane nrolo ya kiyama. Kabati mtu alolao leo hasibabu mwezi mku. Morde namna buenivan azurungo ya lio lio. Wajamazangu. Lera mwezi mungu arambia arumwe Qur'an. Amba lera wa amini mwezi mungu. Amba nsenda nafungia mtu mshaula. Au nafungia dagula vile. Hasibabu mwezi mungu. Basi mwezi mungu arambia arumwe Qur'an. Amba inkanu fukara. Nekauka maskini. Kwa para tarie. Yugunihumullah. Utopara utajiri. Leo wa ujwa ukana nrolo. Nrolo ila itongeza urenre hatajiri. Mrujwa ulola mtumshe, mtumshola mwafaka nawe ure rataji. Beha ono hari asichanji nkanzu kila usuku. Bomba nuu, nchana lole dagula vili, maana tina nkanzu nne. He. Enda lolo dagula vili, arenreha maskini siki paske. Vanu nrolo na nrolo, tinrolo. Bahati ya mtumshe, si bahati ya mtumshe. Vantuashe kawa wafungia, mwezi mgo ubulia. Vantuashe kawa wafungia, wauregia nyuma. Vantuashe kawa wafungia, wakushinduwa zia alkoli. Izo pia etapu ikambale uwa ntungwa nshio. Awange wajama zangu. Ikamba leo do rujua mbari senshi maisha madilifu. Watu wengi nguwa rungwa untambo. Watu wengi nguwa kitao. Se normali rikitane. Pasuko karsumri ya mwezi mgu. Ama wami taharu mwosu ya mwananyangu mtu mshaliolio. Ya rungwa vana nisambale. Oo, mtu na amini mwezi mgu. Uksimbila mwananyangu mtumba. Lera utu aminio. Usualira kambi mwolangu mwezi musuumea. Unive mtume wa khairi. Wazio na maaji. Kwa tiaze kati. Bele wenda tahenrolo. Wami tahanifunge mwana. Una kartible. Una séjour au una récépissé au una nationalité ou j'avais lini yo de nam narikia wa ulona wasa salam alaykoum salam alaykoum assalam alaykoum alaykoum salam tukuf sabwa fet alhamdulillah shukra je strongo fete tu rango havi ulio saloni namur suvulikia na swala nzani libisi Na mzolo wa chikara mfumbe, kana mfumbe wa handa andisi ya ndenza. Mm-hmm. Zati lola na mfumbe. Yodua zero. Mm-hmm. Eta bago, na wanyo rikyoshi, ripara wanyo. Mm-hmm. Dole wo, wa miti na baba ngu amuade afanya, afanya avese. Ehe, mtu babadi afanya avese? Baba ngu. Ehe, baba ngu, ehe. Bago wa miti. Wani wae katoro jomuna mbango kati kastali ande nanjaza he kumiri tumende mbango haitole stali. Mm-hmm. Wae kavira wala kamande wala mba enda au sende. Mm-hmm. Be wami tijawa hazini sende kumono babangu na ilawa mm-hmm. hazini alo wami shuka mjini mana babangu raha katola lo stali. Ehe. Atalio babangu raha katola lo stali ada goni. Mm-hmm. Wamu ulawa hazini tende kumono babangu bewa hai kazi. Doo babangu wa sinambi ambra. Mewa humoza nguvumoja. Babangu tumwambia mba ewa raza nguvumoja. Mm-hmm. Basi mana tini mewa hupaja nwa. Tumwambia babangu zuzakati wago zozamu. Mm-hmm. Zoti zangu zozahede tizangu. Mm-hmm. Wami nsivira haifuvulangu na wawe ya huma na wawe de babangu waniza. Mm-hmm. Leo, wae aza hangu. Kavinga gari, kavinga monto doana gari. Oh, wami no. Ulawa sende kuzungwa taxi tikashia. Na waya na gari. Babu waye kakula hile dagoni unahawara. Babu wami sima inyashish, surongwa jishi. Ahize dagoni upawende na hawara za. Mm-hmm. Na hendra hazini, wamundra hazini mbali nijumra madudu. Na himoja dagoni upasha na hawara za. Mm-hmm. Wae katono nivele habe wami na hingoda mansenda mesimo senda hazini mesu samdi senda hazini nsima asubuhi wami au rangu kwari wami nito mwambia mba wami senda hazini mesu senda mramadu au msenda hazano fulani d'accord be wae katono nivele ha wala na hila wana hazini sija umungana na hawaraza wabu wami nito mwaisho nito mwujeje wabu wafundi lazima nito mwujo pa nito nhenti
Marahaba, marahaba, mana awasiri suwa des conseil be kartoja vanu ruhonsio. Nami mwezi muna jale ke jawabu langu mwenye wasul vulikia. Le rabweni unandi saurongwa turungwamba yo 2 a 0. Mana kili angwa konambia fete stwari toja wavu. Mana izo stwari razidea. Mtu baba, wenda fungia mtu mche kwa kana tasuru walmoja. Be wako pindatini sapati, sapati za 2 euro za bazari zile. Le wajamoto, na katkati, na kofia alama bismila, na kanzui kila usuku, hapu wa shitu alata. Nrolo inuri ziki. Le woka bati namna lazimu utirete mtu mshe, wako unu na hii, ragola waka mfungia. Banu utojoku ulole mtu mshe umlishe, na vwabaki ujama na ubinadamu. Vwabaki uwanzani na ukwelu. Mana lewo lazimishwa surukubali, le ulole mtu mshe umlishi. Bi hakika wawe rawaye mwelewa mba inu nrolo de yakoma. Bi alhamdulillahi msiparana, alhamdulillahi mnawana, alhamdulillahi msangala wana, alhamdulillahi natabu wa subuta hambia unatabu zisi ya bala. Bi arumaka dhu ya mtu unu. Amba leo babahe akemuade. Ata uvira. Wamintoro watini mtu baba wo akseli wami suwala natoliji buito kiramba litie hasira. Mana wamintu mwambiani. Mtu msheika mbawe kaparo uzisa babaho. Kaparo uzisa mayaho. Uwa mtu kamba wae kana baba, kana mama. Yode le jawabula ngunu hambi yao. Nana mtu baba ikamba wae kaji baba mtu mshe. Kaji mama mtu mshe, uwa mtu baba kana baba, kana mama. Mana wami namna ikamba de ni mna hao. Ni mna hanao Fatima Ibrahim abahanu alala kabrini. De nana mtu mna hanao Fatima Burhan anzalia na Sabia. Na nani mna hanao Adamu Mbalia, denana mtu mna hanao Abdu Shibao ya nzali ya mtu mshe. Bele ratisi mna hana nyadza, davotisi na mama. Avu ngidi yuko amba wajamaza angu. Nuve shuara, shuara lola zitu. Mana leo sendra hamundu na vagarda goni. Yavu meso utore manavua na mavuli da goni. Lewo usifananza na vashaula da goni. Yavu yo hamba utangani, wafu mtu. Wasuya wangu nito uva ude unu. Tafadhali uke correct. Uende waone mtu yuko ambaye afungiza ndolo ya nyu. Umwambie mtu baba uo amba ntaha mme wangu anive des haki zangu. Ani consider amba wami mtu baba. Ani consider amba wami mtu mama. Bi atino namba wami kapulu lio dagwen van mana wami tifam de menage wahe. Wami tistia umani ndoloni. Na mheze ni voza ni wantu washe mlishe. Manapu wantu washe kani wambile hii. Mme wangu. Mme wangu. Bekti keva fufeabu. Utofankaya. Wayato jwenda lole wangina neka ufu. Bele azimwanda hakadi. Ustadi. Ntaha mme wangu rike korekte. Usinivenza. Oui, je t'aime. D'accord. Nive hakizangu. Nuhuve zaho. Besidi kwa mbarele mtu mme akanegari. Mtu mshasenda hazini. Umono wala mtu msha sita stopu na wala miwahe ana katikati. Umtu mshite, umtu metit. Na mnambia ra hayakini ya mweze mgu, lo gudula mtu baba. Lo gudula mtu baba, pasko gudula mtu unambia mba lelo, ni kubali amba mtu banhangu anivingia mtu mshe wenda CHM na aboti na gari. Afaboti ngia maserama, aboti juhamuo, ata meso ngojokia, vanu unahawara, nsuambia mana miwaharongwa mba unahawara. Mana yode hazia hii. Mana mtuhumu mtu yode hazia he. Kafua wayo uteshia kaele. Vala waya asfikira mbavu ya vahiza wa hawara na hawara gari nuhule. Dwe namna uvahizu wa gari na kama tudinu. Tudani. Mwenye kila wapata utoko. Kila wapata utoko. Kila wakopesha utolivwa. Neka usoni huti ya mtu mshe humreme na sentuir. Hubuane klimu. Kasura mba wahua stilu wa sentwiri na klimu. Ehe. Iya buia. Ujofikira mba voskenti hiko katha. Valaja hu, valaja hu. No. Nika waona ngoma ya kwelu. Hamvinge mshe waho. Wami levon liyo solo. Wami kenzera, wami mulala CHM. Kenzera. Wantu asacha moroha. Ustad Musa we mkaidoke tuwa. Eh? Nsimnira dena sabiabe. Ayi. Nikesu na mangia parashiri. Ehe. Nota solo, beja nami ambari, mshe wangu wa rohe, tono mshe waka usuka hamundu, na balanga wana gari mamudu, na rilise unafiki. Wajama zangu, lera ikamba dera kaizua, ikomo na tijuamba, wantulewa wengi kabisa kabisa, wakovenza rikevanu, bensi mpromete ni kamu wavenze, amba suje inu si raporte lundi. Lundi risiregia haruma
sujet inu ama Nicolas ne kautsorubulia na mwanamtsa ikamba wai ajivi wajavanu amwetsi bavo vitwe ili akanza arrive aya moja mwanamtsa huo alawarangu hao special mama na aono tele amwambia mayamba tu wa minsa nende na vala walukoli yavo ratsovenza ri demande ulane ka wa mwana 2 minutes navo sérieusement ye sujet ka intéressant wa minsla waleo nende na tsahema experience rolo Natai wantu wanrolo mafundi, ma, wantu mabakoko, wantu wabole, nekava mtu mbole dagoni. Ya tovenza olu ndi, ya je plato, ya je vrema, rijeri ke haruma, ye debayinu arive mahutajio, ritso mkubalia na hire, au ya rambie ya jeva nutele, ritso mrenga, ili rinakishi sualalini. Nana nyi wanahirimu, mtojua mje, nana ekava kuplu. Ikamba leongu wajisanteoka izo ere, watojua wajeva nuwafanyete mwanaja mbatu swaso, nutu vabie. Mwanatu, assalamu alikum. Bismillah. Asoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zultumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun al-mal yakin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunna al-mal yakin. ثم تسألون يوم إذن عن النعيم صدق الله العليم قرآن يوتي متمانيا دمباني وسم تمانيا مباني ما يانغو ما يهو هيرو مباني فاتما مزي يو كنتي هذي تنزو دي نمباني تنا Marhaba watukufu ikambade mwakana wa sirangudo vosa ya kumena dakika 30 marhaba mwakangu marhaba Nicolas marhaba Axel marhaba mwana turtsonana wamina wanyu lundi sujet denrolo lundi rikana sujet ya lazimu reporte solution ya kusana bandi za maradi ama vine situation ikambade jipara unezenrolo zidio ni mrenge riseregi avanu lundi etemu ndiyo de zenrolo narike wengu lundi haruma ompango unu na wami si utajia nekarso para mafundi na maexpert wanrolo waji arrive ze solutions ze conseils ritsoa kilia hata mpaka debavo wami na wanyu marhaba kana mpaka ritsonana hamara ngina na wami na tsomvani conseil moja wa jamaa zangu mme waho ne kahambia mba je t'aime mjibu mwambie mba je t'aime bene kahambia kitili mwambie endra nansi uheze la kaujuni heze yangu waju novake amani wajazakumullahu khairal jazaa wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.